Naam, karibu sana katika channel yako ya Lili Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Spika Ndugai ambaye inasemekana kuwa amejiuzuru, na hii ni taarifa ambayo tunakuletea na ni taarifa rasmi kutoka vyanzo ambavyo vya kuaminika, na iko kama ifuatavyo. Ukurasa wa Twitter wa bunge la Tanzania umethibitisha kwamba Ndugai amejiuzuru nafasi ya uspika katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo taarifa hiyo inasema leo Januari 6 nimeandika barua kwenda kwa katibu mkuu CCM kujiuzuru nafasi ya uspika. Uamuzi huu ni binafsi na hiari, na nimeufanya kwa kuzingatia na kujali maslahi mapana zaidi ya taifa langu, serikali na chama changu cha CCM. Hizo ndio taarifa ambazo tumezipata. Kwa hivyo Ndugai ameweza kujiuzuru katika kiti chake cha uspika. Kwa hivyo sasa ni kusubiri taratibu na za kikanuni pamoja na taratibu za kikatiba zizingatiwe. Na nikukumbushe kwamba Ndugai amejiuzuru tu mara baada ya kutoa kauli yake kusema kwamba Mheshimiwa Rais amejikita zaidi kwenye kukopa na kuacha pesa za ndani kuweza kutumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Lakini alienda mbali zaidi kusema kwamba wao walipitisha tozo kuhakikisha kwamba tozo hizo zinakwenda kutekeleza miradi ya maendeleo vijijini pamoja na mijini. Lakini anashangazwa kuona serikali bado inakopa madeni makubwa nje ya nchi. Sasa imekuwa ni hatari kubwa kwa nchi na kwa usalama wa raia wake kwa siku zijazo na vizazi vijazo. Muda mfupi baada ya kutoa taarifa hiyo, siku mbili tatu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na yeye alitoa kauli akisema kwamba nchi iko salama, wala hakuna tatizo, kwa hata kama atakopa bado nchi iko salama kabisa. Na leo ndo tumepata taarifa hizo za Ndugai kuweza kujiuzuru. Kwa hivyo tutakuletea taarifa rasmi kuhusiana na tukio hilo la Ndugai kuweza kujiuzuru katika nafasi yake ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sasa tuna cha ziada. Bye bye, hii ni Lili Media, usisahau kusubscribe.